Night. Asante sana. Mandalaya Entertainment, Mr. Mujatina hapa basi maridadi zaidi. Na tunakuja kukuingilia hapa basi kwenye ruti za introduction. It is a Mosh Diamond Production, One Store Pictures, Suisaka Film. Ni kwenye ruti hapa basi bila shaka paro kipenda za mwanzo mwanzo wa sinema. Na ikiwa hapa basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema, tunakuja kupata hapa basi jamaa fulani ambaye anataka kuretire. Jina lake ni Jean Claude Van Damme. Anataka kuretire kutoka kwenye kikosi hapa basi bila shaka paro cha US Special Agents. Dennis Rodman utampata kwenye sinema. Na kwa hivyo aliweza kufahamishwa hapa basi kibarua chake kitakuwa ni kuweza kwa hapa basi bila shaka paro kuingia kwa upande wa Croatia na kuweza hapa basi kuchukua masilaha fulani ziliweza kuibiwa na kuzurudisha kwenye kampa hapa basi la Americans kwa upande wa Croatia. Na kwa hivyo bila kupoteza wakati hapa basi kakuingia kwenye mission yake. Aliweza kukuingia hapa basi Brandon kufahamisha ma agent wote kwamba anakuitia hapa basi bila shaka paro Jean Claude Van Damme amepatiwa mission kuropano wa Croatia kuweza hapa basi bila shaka para kuchukua masilaha fulani zenye zilikuwa zimeibiwa. Na kwa hivyo aliweza kukuingilia sasa Jean Claude Van Damme. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme taito rasini marikiwa ni double team. Jean Claude Van Damme alikuingilia masilaha zenyewe ndizo hizi zilikuwa zimeibiwa hapa basi bila shaka pale kwa camp la Americans kule sasa bila shaka para ukipenda upande wa Croatia. Na kwa hivyo lazima aweze kuzichukua na kuzirudisha kwenye kampa na Americans kwa upande wa Croatia. Tuta hapa basi pale kama hapa sababisha mripuko. Mike Rocky utampata kwa jina la Stavros. Ulolo yaye. Jamaa wetu ameshaanza maneno chiko. Ulolo yaye. Mashallah. Ai. Ameanza kuwashambulia magaidi ambao walikuwa wameiba zile masilaha. Ni masilaha za United States of America lakini ziko kwa upande wa Croatia na zilikuwa zimeibiwa kutoka camp la Kiamerika kwa upande wa Croatia na kupelekwa kwenye camp la magaidi. Kwa hivyo ni kibarua chake jamaa wetu Jean Claude Van Damme kuchukua hapa basi bila shaka pale zile masilaha na kisha kuzirudisha moja kwa moja hadi kwenye camp la Kiamerika kwa upande wa Croatia. Huko anafuatwa videtri zaidi. Anafuatwa videtri zaidi. Lakini anangangana. Chaki. Anafuatwa na vikosi vya kimagaidi kuropano wa Croatia. Lakini aliweza kupita shortcut design kama hiyo. Na alikuwa ameapa hapa basi akifauru kwenye hicho kibarua hatafanya kibarua kingine. Ma Croatians wekwa kando design kama hiyo. Na hapa tunaandamana na ma introduction mishi dogo brother mpenzi mtazamaji. Aya. Chekumanino. Wa. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme akachukua zile masilaha kuzubaisha hapa basi bila shaka para ma Croatians na kuchukua zile masilaha moja kwa moja kuzipeleka hadi kwenye camp hapa basi bila shaka para ya Amerika kwa upande wa Croatia. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme cheki wa vinya nakuja kupita hapa basi bila shaka para ili kuzubaisha kanyanga juu kisha akaruka dishini kama hiyo roka juu dishini kama hiyo jamaa wetu Jean Claude Van Damme kisha akawacha hapa basi bila shaka pare ametenganishwa hapa basi na lile gari la moshi. Ma Croatians kufika raizo wote wakazuba na kisha yeye akawa ameenda amechomoka na ameishia na hatimaye hadi akaweza kufika kwa camp ya Amerika na kupatia na lile lori ambalo alikuwa amebeba masilaha na kuwa ame accomplish mission. So hack ni director wa sinema kutoresha mwanzo kamili wa horror sinema na mwisho wa ma introduction. Ebu tuingie South of France 3 years later. Baada kufanya kila kibarua, aliweza hapa basi bila shaka pale kupatiwa retirement na akaenda nyumbani kupumzika. Basi aliweza kuoa. Aliweza kumuoa hapa basi manzi fulani kwa jina la Catherine. Aliweza kumuoa hapa basi manzi fulani kwa jina la Catherine. Na Catherine akapata mimba na sasa wanatarajia kupata mtoto. Ala, alikuja hapa basi jamaa wetu Jean Claude Van Damme ndiye huyo. Washalala huku wanacheza mchezo yenye bibi na bwana wanafaa kuwa wakicheza. Wololo yaye. Anampenda sana hapa basi bila shaka pare Catherine na anapenda sana mtoto ambaye bado hajazaliwa. Washalala. Kwa hivyo alikuja kucheza ili wazungu wanakaa maisha mazuri design kama hii. Naona bibi na bwana wanacheza, kuna swimming pool, wololo yaye hapo pande wa nje ni kujibamba. Lakini ikiwa ni kama mwoge koyo, unasikia we washuka. Mato ngimu kwa dati goli mu. Ukiamuka asubuhi ati mnataka mapenzi unasikia. Ati wedo. Nitokuli ya wedo. Toka tuende Shabani. Hai suru. Lakini wazungu sasa wanakaga maisha kama hii. Kumbe
kuna jamaa fulani hapa basi bila shaka paro kupenda kwa jina la Brandon. Edward, this is hapa basi after 3 years. Brandon alikuja kumtafuta Jean Claude Van Damme. Unasikia Jean Claude Van Damme amepumzika hapa basi kwa miaka 3 hajafanya kazi. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme amekuwa hapa basi amepumzika, hajakuwa kazini hapa basi kwa miaka 3, yamekuwa basi akipolea tu na bibi yake. Mwanzo he's retired. Lakini Brandon alikuja kumwambia agency inataka Jean Claude Van Damme kazini. Kisha na maana kuna jengine kwa jina na Stavros ambaye ndiye alikuwa mibazina masilaha zenye ambazo hapa basi bila shaka para Jean Claude Van Damme alipata kibarua cha kwenda kuzurudisha kwa kampu la Kiamerika. Stavros ameanza kufanya ugaidi. Yeah. Na mtutu mwenye ambaye anatarajiwa kudeal na Stavros hapa basi sio mwingine bali ni Jean Claude Van Damme. Kwa Jean Claude Van Damme lazima aweze kurudi kazini hadi aweze kumuua Stavros. Mwanzo kibarua chake hapa basi ataweza hapa basi kuretire akimuua tu Stavros, otherwise agency inamtaka kazini haraka iwezekanavyo. You got a Delta team prepped and waiting for you in Antwerp. Face it, Jack, you can't retire until he does. You can't retire until he does. Who? Stavros. Utaretire tu Stavros akiretire. Lakini as long as Stavros ako uhai hapa basi wewe uweze ukaretire. Hebu mtazamaji ni kupeleke moja kwa moja hadi kurupande wa Roma shasha. Hapa ni upande wa Roma. Ni pari mapo ya aminika hapa basi Stavros ataweza kukuingilia. Kidogo hivi Brandon Sila akaingia kwa gari. Kuingia tu kwa gari alipatana na Stavros. Sasa kushakuwa na magaidi hatari hapa duniani mtazamaji. Tushapata akina Osama bin Laden. Tushapata wanugo. Tushapata wahiti. Tushapata gaidi kama vile wasoso wa pipeline, magaidi hatari hatari. Lakini dugu brother mpenzi mtazamaji, sasa hili jitu kwa jina na Stavros ni tisho. Limesababisha vifo za maagent wengi zaidi wakijaribu kumaliza. Na sasa alikuja akampata Brandon na akaambia Brandon, wewe ndio ulikuwa umeenda kuita Van Damme mwambie ati nimerudi na wewe umekufa. Akawaacha kombora. Kabla hapa basi bila shaka pale Brandon anachomoka kwa lile dinga, likarpuka cheki. Hey, jangili. Huyu kwa sababu ya kutumwa aenda kumtafuta Van Damme ameuawa. Cheki. Kisha gaidi mwenyewe anavuta bangi huku barabarani live and direct. Wanapolisi wanamuonaga wanaanza kujikojolea. Wanapolisi wakimuona wanaanza kujisusulia kwa sababu hapa basi bila shaka pale hili jitu ni hatari kubwa. Hili jitu wishi abana machizo. Hili jitu abana machizo. Linajulikana kama vile hapa basi bila shaka pale Stavros. Hebu tuingie hapa basi upande wa Antwerp. Antwerp. Sasa Van Damme Richana kuwa alikuwa hapa basi yeye ameretire, ilibidi aweze kurudi kazini. Akabidhiana na Stavros. Kwa hivyo jamaa wetu Jean Claude Van Damme hapa basi aliweza kukuingilia. Na akikuingilia upande wa Stavros, anakumbuka venye bibi yake alimwambia akamwambia, "Oi, tumekaa miaka mitatu mizuri zaidi. Tutakuwa mpaka tumiamu hapa basi tupate mtoto tuendelee na maisha yetu. Mwanzo najua kuwa kazini maisha inakuwa hatari, lakini sasa manze umerudi kazini." Bibi yake alipatwa na hofu zaidi. Sasa hivi Van Damme anakumbuka venye bibi yake alipatwa na hofu baada kupata habari kwamba na kweti jamaa wetu Jean Claude Van Damme roza mataweza kurudi kazini. Na Jean Claude Van Damme ako ara zenye wahizi na ametumwa hapa kuja kuchukua masilaha. Cheki, ametumwa ara zenye wahizi kuja kuchukua masilaha. Mwanzo kuna jamaa fulani kwa jina la Dennis Rodman anafaa kumpatia masilaha. Anakuwa secret agent. Dennis Rodman. Mwenyewe ndio huyo. Ngai. Sasa unasemaga ati mayuli yuli. Jamaa kona tatu kwa ulimi, akona tatu kwa jicho dani, akona pini kwa mkonyonyo kwa kitovu, akona pini kwa masikio, akona pini kwa aso, akona pini hapa basi kwa kifua, akona pini kila pahali. Paka kwa makagali akona pini. Midira. Mapua akona pini, masikio akona pini na pini. Kwa mdomo akona pini. Jina lake kamili hapa basi ni Dennis Rodman. Huyu ni agent ambaye hapa basi bila shaka pale anapatiaga aichi kikosi cha agency hapa basi masiraha. Alright. Alikuja kucheki kama kweli hapa basi bila shaka pale jamaa wetu Jean Claude Van Damme ni agent. Na kwa bila kupoteza wakati hapa basi kakuja kumuandaa na kumuingiza pale ambapo ataweza kupata sasa bila shaka pale ukipenda zile masiraha sasa. Why? Ala. Washalala. Anajulikana kama vile Dennis Rodman. Enyewe walikuingilia pale ambapo sasa masiraha zinawekagwa. Ni sehemu ya siri sana ya kiserikali. Masiraha zinawekagwa ara zenye wizi, masiraha ambazo hapa basi ni za kisasa za kukabidhiana na materrorists, kukabidhiana na magaidi na kukabidhiana na watu wote wenye nia mbaya.
Hai jamaa wetu jin kulovu noma tayora bishira shaka paro kupenda mesha kuingorea na masila hazi kuwara za nyamuhizi. Na sasa niaweza kuchagua kati ya masila hazi nyambazo naitaje. Wa jin kulovu noma atakuwa kwenye operation ya kujaribu kumkamata hapa basi Stavros na hatakuwa peke yake. Atakuwa pamoja yeye hapa basi na kikosi cha agents wengine wengi zaidi. Mwanzo Stavros ni jingine ambaye ni tisho. Kidogo akaona kama ni midira. Eh, inaona uko haruki yako. Akambo hii sio pete. Hii ni kombola. Nikawe kwa kando. Kisha Vandama kambo usiguze kitu kingine chochote hapa chenye ujui ni nini. Mwanzo kila kitu ambacho kiko hapa zenye wizi ni silaha. Kila kitu chenye unaona ara zenye wizi ni silaha. Jin Krovonama akapatiwa masilaha. Elwania ya kuenda kumchekea hapa basi Dennis Rodman ni masilaha. Kisha akakuja kujiunga sasa na kikosi cha Wadama agent. Na hichi chote ni kikosi ambacho kinajiandaa kwenda kukabidhiana hapa basi bila shaka Paroki pena na Stavros. Mwanzo Stavros ni jingine ambaye ni hatari kubwa. Na kwa hivyo waliendelea kujiandaa, kuna information kwamba na kuiti Stavros anakuja kupatana hapa basi yeye na bibi yake pahali frani. Mpapo Stavros hataki mtu yote ajue. Lakini kikosi hapa basi cha CIA agency kimeweza hapa basi kufanya uchunguzi na kikajua Stavros atakuwa pahali frani. Na kwa hivyo maagents wakuwa na usaidizi wake jamaa wetu Jean Krovondama walianza kujiseti na kujua kashteni bai kabisha. Zinga lingine dead zaidi. Hii inaendaga hapa basi bila shaka pane. Elewa ukiwa sniper unahitaji spotter. Hii inaendaga na maspotter. Bash ikawe kwa standby. Mission nia kikosi kiweze kumwangamiza Stavros. Stavros ni tisho, ni terrorist, ni gaidi, ni muharifu, ni jingine main hatari kubwa. Alright. Na kwa hivyo waliweza kujienda astara kama hii hapa basi bila shaka paro kipena wana CIA agency. Na kisha hapa basi bila shaka pale wanamtarajia na wanamtegemea jamaa wetu Jean Krovondama. Mwanzo Jean Krovondama ni moja kati ya maagents wa hali ya juu zaidi kwa hiyo kikosi cha bila shaka pale cha CIA agency. Bash. Pahari hapa basi penyewe ndipo hapa. Ululu ya ye. Na hapa kuna Tiger. Hii Tiger ni rafiki yake Stavros. Hii Tiger ni rafiki yake Stavros. Lakini hawa hawajui. But hii Tiger ni Tiger ambayo ni rafiki yake Stavros. Bash. Walikuja wakajua kashteni by kabisha. Nia na mission ni kumuangamiza sabra shaka paro kipenda Stavros. Ma agents wamekuja wakua mejipaka disaidi kama imwanzo ya aminika. Stavros atapatana hapa basi bila shaka paro kipenda na bibi yake. Stavros ataweza kupatana hapa basi bila shaka paro na bibi yake. Kwa hivyo wako na uhakika this time round wataweza kumpata. He is wanted dead or alive. Sana sana wakimpata akiwa alive itakuwa ni faraha kwa my agency. But kama hawawezi wampata akiwa dead. Rafiki yake Stavros venye unasikia gati sasa huu ni rafiki yake DJ Afro. Unasikia ati huyo anaitwa Kasadi wa Adhuo ni rafiki yake DJ Afro. Hey, sijui huyo na yeye anaitwa Shakira ni demu yake DJ Afro. Venye unasikia kitu kama hiyo sasa huyu Tiger ndio rafiki yake. Yani marafiki wake ni wanyama. Kitu kama vile Tiger, kitu kama vile fisi, chui, simba, ndovu, thegere, vitu kama hizo ndizo marafiki wake Stavros. Alafu niambie ni mtu wa aina gani? Just imagine. Dugu brother mpenzi mtazamaji, just imagine. Wewe unasikia ati marafiki wa DJ Afro, mtu kama Samina Rasora. Samina Rasora, unasikia ati ni rafiki. Lakini huyu jamaa badala ya marafiki wa aina hiyo Tiger ndio rafiki yake. Mnyama. Chui. Marafiki wake. Wadhogo. Giri. Marafiki wake huyu Stavros. Kisha bibi yake akachomoka. Mtoto anakujaga kwa amefunikwa design kama hii. Na bibi yake anakuwa anakuja kwa amejifanya ati yeye ni nurse. Cheki. Mtoto wake Stavros. Ndio huyo. Amemletea kakitu. Sasa Vandama kwenda kumpiga risasi akaona hapa kuna mtoto. Na hawezi akauwa mtoto. Uko na ambo take him out. Lakini we kule juu kuna watu na hata kule kwingine. Sasa Tiger ikamwambia kuna watu. Unaona Tiger ndio imemwambia. Kwa hivyo faster alichukua bunduki Stavros akapiga spotter risasi papo hapo. Spotter pigwa risasi. Spotter wake hapa basi Jean Krovondama. Na Vandama anashinda kambua akiambua uwa huyo mtu.
lakini aweza kamua juu kuna mtoto. Sasa Stavros alimwanza. My gents, walianzwa. Na hili jitu unasikia ni hatari kubwa nani? Hili jitu unasikia ni hatari kubwa. Na haliendagi peke yake. Lile jitu pia liko na magaidi wake ambao wanamwekea ulinzi, mabodyguard wake wanamwekea ulinzi wa kuwaraza nyawizi. Na kwa hivyo hapa kuruweza kuanguka kitanzi. Baina hapa basi bila shaka pare ya magaidi na wana CIA agent. Makosha. Kitanzi kimeanguka shasha. Mwanzo gaidi na yeye alikuwa hapa basi bila shaka pare na mabodyguard wake. Bibi yake na mtoto wake ako katikati ya vita chacha. Bibi na mtoto wake Stavros katikati ya vita baina magaidi basi bila shaka pare na wana polisi. Kuna kitanzi shasha. Cheki. Inasema ifunguliwe ikule hawa watu hospitalini. Nakwambia dugo brother mpenzi mtazamaji, huku vandama na kuingilia pole pole, mwanzo anajua hapa ni hospitalini. Stavros akaanza kumshambulia. Stavros ameapa kumwangamiza Jean Claude Van Damme. Stavros ameapa kumwangamiza Jean Claude Van Damme. Wololo yaye ameapa na amedeclare lazima atamwangamiza Jean Claude Van Damme. Huku watoto wanalia disaini kama hiyo, watoto wachanga, watoto wadogo wanalia. Mwanzo ni hospitalini na kumbe ni pale watoto wanaweka kwa yani kuna incubator za watoto. Hii sekta ya hospitali inajulikana kama vile nursery, ni pahali watoto wadogo zaidi ambao wanazaliwa kwa hajafikisha hapa basi siku za kuzaliwa waga wanakuja kuwekwa. Lakini changiria kwa raza nyawizi na dai, as long as mtoto wake ameuawa, yeye ataweza kurevenge na watu watakuja kupenda. Na kaambia Van Damme, unajua wewe ndio ulikombaro kuwa mercenary, no matter where you go I will hunt you, I have to kill you. Na Van Damme na kuingilia pole pole tu. Cheki. Hapa kuna mtoto. Mia. Ukoneko. Mulinileta wapi eli nikakaa ndani ya tubo? Kamtoto kana kasirika kana uliza woye. Mbona nikuja huku kubaya namna hiyo? Naona tu na nasikia makelele ya marisasi. Oh, Van Damme na yeye ndiye huyo namtaka jangili. Ruka. Anamtaka jangili. Van Damme. Van Damme anamtaka jangili. Jean Claude Van Damme. Ulolo yaye. Kapatana na jangili. Lakini Van Damme uchunge. Huyu gaidi ni hatari kubwa. Huyu jangili ni wazimu. Chukua. Misa. Inda. Jean Claude Van Damme. Van Damme kacheke kona. Hapa kuna mtoto. Patwa dondi moja. Chukua ingine. Jangili ni mdendri nani. Okira, okira. Patwa. Okira, okira Van Damme. Ukiona mtu anapeleka Van Damme darasani kama hii mtazamaji, jua basi hili ni jitu na mbaro na hotor kubwa. Van Damme hajajipata kwa shida kama hii. Wae, Van Damme. Jitu ni hatari kubwa. Stavros. Stavros ni wazimu, chunga sana Jean Claude Van Damme. Chunga sana Van Damme. Van Damme anagogwa, anataka kutoroka. Lakini kidogo hivi, jengine akarusha mtoto. Kumbe ndani pale ambapo mtoto alipo kuna kombora. Van Damme sasa ni kuchukua ile hand grenade akairusha. Kumbe hand grenade ilipata ukuta ikalipuka. Kulipuka mavio na machuma za mlango zikakuja zikapiga Van Damme kwa mgongo. Lakini Van Damme hakumwachilia yule mtoto. Jean Claude Van Damme akaokoa maisha ya yule mtoto, lakini na yeye akapatwa vibaya sana kwa mgongo. Oh yeah. Ibu tukuja kupata baada ya miezi kadha wa kadha. 6 months later, Van Damme alikuwa na nafasi mzuri sana ya kumuua Stavros, lakini akahurumia mtoto wake Stavros. Kuvyo makosa yote ilisemekana ilisababishwa basi na Jean Claude Van Damme. Ingawaje aliumia sana, alichukuliwa na akapotea kwa hospitali baada akapotea kwa hospitali miezi sita. Kumbe Jean Claude Van Damme alichukuliwa na kikosi cha CIA agency akapelekwa pahali ambapo kunajulikana kama vile koloni. Ukuwa agent uweze kufanya makosa wakupate ukiwa uhai, huaga hawawezi wakakuua, lakini watakupeleka pale ambapo kunajulikana kama vile koloni. Watu wataambiwa umekufa na ukazikwa, lakini unapelekwa kwa koloni. Ukipelekwa koloni, agency itakuwa inatumia akili zako, yani wewe utakuwa una advise agency dhuru koloni. Lakini pia kukaa hapa basi kwa hii koloni inakuwaga ni nini? Inakuwaga ni chaguo lako. Mwanzo unakuwaga na chaguo mbili, ukae kwa koloni ama ukufe. Kwa hivyo wakati Van Damme alijisikia aliambiwa kwa koloni, unaweza amua kukufa. Mwanzo hapa kuna hewa inatoka, hapa kuna gas itatoka ya kukuua. Lakini unaweza amua kukaa kwa koloni.
chaguo ni lako. Utachagua nini? Just put your thumbprint on. Ukiweka kidole hapa, umechagua kukaa kwa koroni. Ten. Ukae kwa koroni, ama gasi itoke kuwe. Five. Four. Three. Two. Akachagua koroni. Jean-Claude Van Damme. Mambo ilikuwa ni mawili. Kukufa ama kukaa kwa koroni. Jamaa wetu Van Damme alichagua kukaa kwa koroni. Lakini alikasirika. Akimagine venye ringangana mpaka akaokoa maisha ya watoto. Lakini sasa agency imeona yeye ndiye alisababisha hasara yote yenye iliweza kusababika. Mwanzo alikuwa na nafasi mzuri zaidi ya kumuua Stavros. Akakosa kumuua Stavros na kasababisha maafa makubwa. Sasa yeye ni mfungwa hapa kwa koroni, atakuwa na kama maisha mazuri lakini hata waichomoka. Alikuja kupata jamaa mwingine hapa basi kwa jina Goldsmith. Goldsmith, Alex Goldsmith. You were killed. Uliuawa 6 years ago. Miaka 6 iliyopita. Lakini Goldsmith akamwambia, sikiza, si kukufa. Niliumia, nikachukuliwa kwa hali mahututi kama wewe. Mkaambua nimekufa. Hata wewe, watu wote maagents wanajua umekufa. Hii inaitagwa koroni. Na watu wote wako hapa ni watu ilisemekana walikufa. Paka Van Damme akasema, all the agency. Inyoza mukiri ya duwadhike. Lebanon. Beirut, actually. Everybody. All agents. Or ex-agents. Or ex-enemies. We're too valuable to kill and too dangerous to set free. Yeah. We are too valuable to kill. And so dangerous to set free. Kwanza Van Damme akakumbuka agent fulani yeye mwenyewe alikuwa ametumwa akamuue. Oh. Van Damme pia umekuja huku eh? Wewe ndio ulikuwa umetumwa na CIA uniue. Eh? Eh? Ole kuragithi. Wewe ndio ulikuwa umetumwa uniue. Eh? Nakukumbuka vizuri zaidi wewe. We are all ex agencies. Hakuna haja kupigana. And we are all dead to the outside world. Sisi wote tumekufa na tukazikwa. Sasa hakuna mtu anaweza toka hapa. Mwanzo watu wenyu walikuzika na wakasahau na wewe. Van Damme. Kisha kuna saa ukiwa kwa hii koroni, kuna saa unapatiwa. Ukiambua urudi kwa cottage yako, unapatiwa hapa basi dakika chache zaidi. Uwe umerudi na umesign. Hivi ndio haya ndio maisha ya kwara zenye wizi. There is no way unaweza toka kwa hii koroni. Utaishi hapa hadi wakati utazeeka ukufe. Lakini kwa hapa CIA inakutumia. Mwanzo wote wenye wako hapa ni maagency. Sasa wanatumia kwa na CIA. For example, kuna ndege la United States of America ambao laaminika liliweza kulipuliwa. Lakini serikali ya United States of America inasema hapa basi ni ajali ya kawaida. It is engine failure. Kwa hivyo mambo kama hayo huaga yanaletwa hapa. Ya kiretu hapa yanajadiliwa na hawa maagents. Wakijadiliana, wakitumia mitambo za satellite, mwanzo picha zote za dunia za satellite zinaletwa ara za nyawezi. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale Goldsmith, Alex Goldsmith alikuja kumleta Jean-Claude Van Damme ara za nyawezi. Akambia Jean-Claude Van Damme, varia, si sasa akili zetu tunawekwa uhai, lakini akili zetu zinatumiwa hapa basi na CIA agency. Okay. Hapa kwa hii koroni. For example, hili ndege lilipuka. President wa United States of America, President Donald Trump, anadai hapa basi bila shaka pale kulingana ripoti yenye ameletewa, Donald Trump anadai hapa basi hii inaaminika ni engine failure ya ndege. Yaani ndege liliweza kulipuka tu venye hapa basi ni kawaida tu. Hapa basi kulikuweza kuwa na engine failure. Lakini wao lazima wachunguze. Waambie CIA kama kweli wao wanaona ni hivyo. Na wanakuwa na picha za satellite. Kwa hivyo lile ndege liliweza kuletwa hara za nyawizi kutumia picha za satellite. Sikiza mtazamaji, kuna ndege ambalo lilipuka na likaua watu zaidi ya 50. Serikali kupitia kwa msemaji ama kupitia kwa president inasema hapa basi ni ajali ya kawaida. Lakini wana CIA wanahofia huenda sio ajali ya kawaida. Kwa hivyo wana CIA wanatumia wale wataalamu wako kwa agency kuchunguza kama kweli ni ajali ya kawaida. Kwa hivyo kutumia picha za satellite waliweza kuileta hapa basi ile ndege. Sasa ni hapa kwa koroni. Waliweza kuleta ndege. Ndege inasemekana ilikuwa imeenda stare kama hiyo, ikaripuka, watu wote wakakufa. Unaona? Lakini hawa watu wenye wako kwa koroni, unasikia wote ni ma ex agency, ni watu wenye ujuzi wa hali ya juu zaidi. Walichukua zile hapa basi bila shaka pre picha za satellite tena. Wakaanza kuchunguza. Nero, ile kitu inatendeka hapa ni hawa watu wenye wako kwa koroni wanaona. Walianza kuchunguza.
Wakasema ile ndege iletwe tena. Vandama ni moja wao sasa leo hii. Ile ndege irudishwe. Na Vandama kacheki wenye president anaongea akasema president kuna kitu anajua lakini hataki kuambia raia ili raia wasiwe na wasiwasi. All right. Kisha ndege lenyewe likaweza kuletwa. Ndege kuletwa ikaonekana hapa basi kuna aina fulani ya jet ilipita hapo mbio sana. No, an F4 Weasel. Recreate the computer simulation to include this new jet aina ya F4 Weasel ndio hiyo. Jet aina ya F4 Weasel kutoka upande wa Korea ilipita hara zenye wezi. Jet aina ya F4 Weasel ilipita hapo ikawacha kombora ndio ndege la Kiamerika likalipuka. Kwa vile serikali inasema si ukweli. Ati ni ajali ya kawaida. It's an F4 Weasel from Korea ndio ililipua lile ndege la Kiamerika. Kwa sababu Amerika inafungia Korea kutengeneza zana za kivita kama vile nuclear warhead, atomic scud na makombora zingine kama hizo. Sasa ndio sababu Korea iliweza kuangamiza hapa basi ma Americans. Alam. No, Vandama akakuja kufahamishwa hapa basi bila shaka pale na yule mdhae kwa jina la Alex Goldsmith. Kwa maana kweti hakuna mtu anaweza toboa kutoroka kutoka huku. Kwa sababu hii koloni iko kwa island. Hii koloni iko kwa island. Na hii koloni iko kwa island. Maji yenye mezingira hii koloni inakuaga imewekwa electrical rays. Kiasi kwamba ukijaribu kuanguka kidogo unapigwa shock unalipuliwa. Kwa hivyo hakuna namna ya kuchomoka kwa hii koloni. Nobody has ever escaped and nobody can ever escape. And you should never think of escaping. Na Vandama kafahamishwa kila mtu ambaye yako hapa akikuja akiwa mgeni anapatiagwa guardian, yani anapatiagwa mtu wa kumfuata. Na ukikosekana lazima huyo mtu akufuate na akulete. Hivi ndivyo kunaendaga. All right. Lakini sasa mwenye kona taabu ni bibie. Oyoyoy. Sasa bibie anashindwa tafanya namna gani? Mwanzo yeye anaamini venye watu wanasema kwamba na kuiti bwanake arweza kuiaga dunia kwenye mission. Oh yeah. Anasikia kama anaweza jiweka kwa swimming pool akufe. Lakini bibie aliweza kupigiwa simu. Kuchomoka upande wa Rome. Na kafahamishwa kuna watu wanataka kumpatia kazi. Na wale watu wanataka kumpatia kazi hata wanajua yeye yako na mimba lakini watampatia kazi. Na wataweza kumshughulikia apate mtoto na kisha wampatie kazi. Mwanzo wanajua yeye ni mtu ambaye anajua kazi yenye wanatafuta sana. Wanatafuta mtu wa kazi na wanataka kumpatia kazi. Kwa hivyo kafahamishwa sija kwa na wasiwasi atatumiwa tikiti ya ndege ili kisha aweze kuelekea moja kwa moja hadi upande wa Rome chasha. Alikubali kisha na maana hakuwa na kufanya wala na kutenda. Akakubali. Wakati huo huo kwenye basement za koloni kumbe kuna ndege fulani ambao huaga inalete vyakula. Na inachukua hapa basi bila shaka pare exhaust zile vitu ambazo zimeharibika huku na kadhalika. Kuna ndege waga inaleta chakula. Kuna ndege ambalo waga linaleta chakula. Na wakati limekaribia kila mtu anaambiwa arudi kwa cottage yake, yani kwa maskani lake. Unaona? Hilo ndege huaga basi linakuja mara kwa mara kuleta chakula. Na kuna vitu ambazo huaga linabeba kutoka ara zenye wizi, matakataka na nini linaenda kutupa. Na wakati lile ndege linakuja huaga zile electro rays zinatolewa kwa maji. Ili chakula ziangushwe. Natakushike mtazamaji. 24 hours. Na Vandama kaanza kupima venye lile ndege linakujaga. Wakati lile ndege linakuja, ndivyo tu zile electrolyze zinatoleagwa. Unaona? Na Vandama anafanya hesabu, unaona zile hizo ndizo electrolyze zinatolewa, chakula zinaangushwa. Unaona? Chakula zikiangushwa, wafanyikazi wa hapa kwa hii koloni wanakuja wanachukua zile chakula kisha wanachukua takataka na vitu zingine ambazo hawatumi wanazifunga ndege linaokota linaenda nazo hapa. Hivyo ndivyo kunaendeleaga. Ndege waga linakuja linaokota takataka design kama hiyo linaenda nazo. Sasa hiyo limeshaangusha chakula. Na wakati ambapo hapa basi bila shaka pale chakula zina angushwa na wakati ambapo takataka zinachukuliwa na ndege, hiyo tu ndio wakati ambapo hakunaga electrolyze kwa maji. Sasa Vandama akaendelea ku time. Kwanza akaanza kuhesabu ni siku gani? Juu Vandama kona plan ya kuchomoka kwa hii koloni. Vandama akaanza kuhesabu ni siku gani na gani ndege linakujaga. Kwa hivyo alitengeneza calendar. Unaona? Vandama alitengeneza calendar design kama hiyo. Jamaa wetu Jean Crow Vandama alitengeneza calendar. Ili awe na time
ni siku gani na gani ndege huaga ninaleta chakula. Hicho ni kitu cha kwanza. Alright. Vandama kahesabu na akajua. Elewa ni siku nenda siku rudi. Bibie na yeye alishaitwa kuro pande wa Rome. E signore, 14.000 lira per piacere. Kumbuka aliweza kuahidi wa kazi. Bibie jamaa wetu Jean Claude Vandama, ukipenda hapa basi bila shaka pare jina lake ni Catherine. Catherine alitwa kazi huko upande wa Rome. Na kwa hivyo aliweza kukuingilia hapa basi upande wa Rome Italy. Sasa bibi yake Jean Claude Vandama ako upande wa Rome shasha. Makosha. Aliahidiwa kazi. Na kama mama ambaye anajua bwanake alikufa, kama mama mwenye anajua hapa basi hata yona bwanake, kama mama mwenye anajua hapa basi ako na mimba na anahitaji basi bila shaka pare kulea yule mtoto wake, ilibidi akubali ile kazi, ilibidi mama aweze kukubali ile kazi shasha. Bibi yake jamaa wetu Jean Crowdo Vandama wa shalala alifahamishwa sija kama na wasiwasi kwamba na kuwekea hapa atakaa maisha mazuri na atapatiwa kila kitu ambacho anataka na kadhalika. Lakini mtazamaji, ibu kagua shasha, ibu cheku manino. Mwanzo na yeye Jean Claude Vandama alimekaa, amekaa sasa akadai hata endelea hapa basi kuchichemia tena na mti, ya lazima anze kufanyisha mwili wake mazoezi. Jitu kwa jina la Jean Claude Vandama. Na Jean Claude Vandama nia na mishoni yake kisha na sababu ya kukuja kukuandaria mazoezi kama vinyana kuandaria this time round ni kwa sababu cheki cheki nani why. Mtazamaji, mtu kama wewe ukijaribu kufanya kitu kama hii utanyaba uhai, amini usiamini. Vandama na kuandaria mazoezi stara kama hii kisha na maana hapa basi Jean Claude Vandama anataka kuhepa kutoka kwenye hizi territory aende akaishi maisha yake. Yeye haamini anaweza kaendelea kuporea hapa basi kwa ile koloni. Cheki mazoezi yenye na kuandaria shasha, anajishikilia na midhagiro na kisha anafanya press up, kisha anafanya mazoezi ya venye anaweza kaa muda mrefu sana kwa maji bila kupumua. Inaitwa master breathing. Ululu ya ye. Wa. Na juu haja hauku hakuna saa, anapima muda na sigara. Anana. Asante sana. Au maridari. Jean Claude Vandama. Anafanya mazoezi disini kama yu. Cheki. Vandama sasa. Anakuandaria mazoezi staro kama yu. Vandama. Cheki. Mwanza najua in one way or the other. In one way or the other. Jean Claude Vandama anaamini lazima ataweza kuchomoka aras ni wahizi. Na kuhivyo anakuandaria mazoezi staro kama yu. Anendra kuhesabu ni siku gani ambazo hapa basi mbele shaka pare ni lili ni garita kuja kupita. Siku nenda, siku rudi. Lakini katika ile harakati ya kujaribu kupatia hapa basi bila shaka pale wana CIA usaidizi, jangili moja aliweza kutega makombora na akahusika na kifo za na vifo za watu wengi zaidi. Serikali inasema ni terrorist. Lakini ile habari iliweza kuletwa hapa basi bila shaka pale kwa koroni. Ile habari iliweza kuletwa kwa koroni. Ululu ya ye. Ile habari imeletwa kwa koroni. Kwa hivyo hapa kwa koroni wanafanya utafiti na uchunguzi kujua ili kuweza kusaidia wana CIA kuambia kama kweli hii ni terrorist iliweza kufanya kile kitendo. Lakini kumbe hichi sio kitendo chenye kiliweza kufanywa na materrorist. Kitendo chenyewe kiliweza kufanywa hapa basi bila shaka pale na Stavros. Na Stavros alifanya hivi ili Vandama aone na akamwambia I have your butterfly. Hii kuna maana gani? Stavros akona bibi yake Jean Claude Vandama. Nerua Stavros akona machungu sana na Vandama. Mwanzo Stavros anadai Vandama aliweza kuhusika na kifo cha bibi yake na mtoto wake. Kwa hivyo Stavros anataka kumuua Jean Claude Vandama. Kwa hivyo alitumia Stavros message. Mwanzo alijua tu Stavros ataweza kuona hapa basi hii information na akamwambia I have your butterfly. Kwa nini amwambie stare kama hiyo? Kwa sababu bibie Jean Claude Vandama anakuaga amechorwa kipepeo. Kipepeo ndio butterfly. Anakuaga amechorwa kipepeo basi kwa mgongo. Kumaanisha wale ambao walimuitia bibi yake Vandama kazi, sio ati ni kazi walikuwa wanamuitia, hawa ni majengine wake Stavros. Na Stavros akona machungu, akona kisasi na anamtaka Jean Claude Vandama. Sasa Jean Claude Vandama alikuja kubonga hapa basi bila shaka pale na yule Goldsmith. Akauliza Alex Goldsmith kama Stavros anajua story kuhusu hii koloni. Lakini Stavros akamwa ama jamaa wetu hapa basi Vandama kaambiwa na Goldsmith kwamba na kueti Stavros anajua story kuhusu koloni. Anajua vizuri zaidi. Na Stavros ndiye amehusika na vifo za maagents wengi zaidi.
ina staffros bado ndiye amesababisha hapa basi bila shaka pale ma agents wengi zaidi kuletwa hapa kwa hii corona. Unaona Stavros sasa. Huko Stavros alikuja akapatia mama check, akaambia mama nimekupatia kazi lakini kazi utaanza baada ya kupata mtoto. Wa sasa Bandama ametoka na wazimu. Kisha na maana amejua bibi yake ako mikononi mwake hapa basi Stavros. Na najua bibi ni mjomzito. Bandama ametoka na wazimu shasha. Jamaa wetu Jean Crow na Bandama. Sasa kwa hakika ametoka na wazimu. Bandama ametoka na wazimu sasa. Ni kufanya mazoezi steringi na deadly. Mwanzo in one way or the other. Lazima Bandama aweze kuchomoka hapa sasa. Kama kuna kitu na ambacho wameapa, kuchomoka lazima achomoke na razani wezi. Mwanzo it's not only about bibi yake, ni pamoja mpaka na mtoto wake. Sasa Bandama aweze kataka kuimagine ati mtu ako na bibi yake na mtoto wake. Ai Bandama hataki kuimagine ati kuna mtu ambaye ako na bibi yake na mtoto wake na yeye hakuna kitu ambacho anaweza kufanya. Pra sasa kuongeza ati ule jamani gaidi. Aya Bandama anacheki na unapana jamaa wetu Jean Crow na Bandama anakuandalia mazoezi sasa na machungu. Bibi yangu, mtoto yangu, na wewe ni gaidi? Hapana. Na kisha mimi niko hapa kwa koroni. Siwezi nikaisha hapa kwa koroni. Sasa na kuandalia mazoezi. Anaweza kaa muda mrefu zaidi hapa basi bila shaka pale kwa maji bila kupumua. Hayo ndio mazoezi yenye anakuandalia. Namna binye anaweza kaa muda mrefu zaidi basi bila shaka pale kwa maji bila kupumua. Bandama anaweza kaa kwa lisari moja mzima hapa basi bila shaka pale kwa maji bila kupumua shasha. Hayo ndio mazoezi yenye jamaa wetu Jean Crow na Bandama anakuandalia shasha. Washalala master breathing. Na muda anahesabu basi kupitia ile sigara yake ambazo wanapatia kwa hapa basi za kuvuta. Mwanzo kumbuka Bandama bado kwa kwa hii koroni. Sasa Bandama ni mtaalamu na anajua kitu moja. Wakati ndege linakuja kupita lazima ukuje uwekere kidore yako kwa system za hii koroni kuonesha na wewe uko kwa cottage yako. Sasa yeye alitengeneza kakitu kisha akakata ngozi ya kidore chake gumba. Akakata ngozi ya kidore chake gumba kisha akaidungilia kwa ile raba. Unaona? Ngozi ya kidore gumba akaichomoa diseni kama hiyo na kisha akaidungilia kwa hii raba. Unaona? Ndiyo ndege likipita wakiambiwa wakuja waekelee kidore wakiwa kwa cottage kuoneshana wako kwa nyumba, ile raba ikuje idungishe ile ngozi. Wanakoroni wadhani yeye bado wako. Mwanzo wakati ndege linakimbilia linapita watu waga wanaambiwa wote wakuje. Sasa aliweka tumaji deseni kama hiyo takuwa tumemwagika kisha hiyo itateremuka iguze ionekane yeye yako. Lakini yeye sasa anataka kuepa. Jamaa wetu Jean Crow Bandama ameshachora plani namna ya kuepa. Sasa hataki mchezo jamaa wetu Jean Crow Bandama. Anataka kuhepa Bandama. Yuataka kuhepa Bandama. Bandama. Yuataka kuhepa jamaa wetu Jean Crow Bandama. 5 4 3 2 1 maji na mwagika. Inda. Ati sasa yeye yako kwa nyumba. Kwa nyumba gani? Na najua hii tu ni wakati ambapo zile hapa basi electrolyze zinaondoliangwa kwa maji. Kwa hivyo hizo chakula zikienda kuanguka yeye anaanguka nazo. Cheki. Hizo chakula zikienda kuanguka yeye anaanguka nazo. Ila saa yao ya corona ni olimu. Taki upuzi. Lazima nikao kwa bibi yangu. Kumbuka yeye hakuambia mtu yoyote. Yeye hii ni mesho nataka kuiandaa yeye mwenyewe. Jamaa wetu Jean Crow na Bandama. Ruka electrolyze. Chakula ikifika electrolyze inaondoka na yeye anafika. Maradari. Bash. Kisha kukimbia mbio mbio. Lakini kumbe kuna jitu linakuaga limewekwa hapa. Kucheki. Mtu asiwahi pita. Kwa hivyo Bandama akadhani sasa amechora sana. Kumbe yeye hapa basi anadhani ameangukiwa, ameangukia. Kumbe ni kuangukiwa. Makosa. Jean Crow na Bandama anadhani ameangukia, kumbe ni kuangukiwa. Mwanzo kumbe corona inakuaga imeweka ulinzi kuro pande wa chini kuhakikisha hakuna mtu anaweza toroka kidha kama hii. Bandama kufika pande wa chini alipata sasa mlinzi. Unaona ni wakati hawa wanaweka takataka
kwenda kuchukua chakula. Vandama alinyongoa. Uoye yai. Na elewa ndege likishachukua takataka, hii maji yote, kwa hii maji yote kutakuwa na nyaya za umeme. Ololo yai. Ruktura lezi zenye zinapiga kwa watu choko vibaya zaidi. Na Vandama unaona nanganga na basi na lile jitu na mudo na kama mwanzo ndege liko karibu kuchukua takataka na kuchomoka. Hawa wameshachukua chakula tayari na wameshaweka hapa basi bila shaka pale takataka. Sasa ni ndege repeater lichukue zile takataka sasa. Na Vandama bado anakabidhiana na lile jitu. Tafuta hewa kidogo kidogo, weka jitu kando jamaa wetu Jean Crow do Vandama. Weka jitu kando deseni kama yu. Jitu naro likaendea hewa. Vandama naona mudu na yoyoma. Akakuja kajishikilia kwa takataka. Cheki Jean Crow Vandama jishikilia kwa takataka. Jitu naro ni loilo ni wakathiri na tafuta hewa. Hawa ameweka takataka, wamechukua chakula na ni kuchomoka. Ndege naro likuje lichukue hapa basi bila shaka pale zile ukipenda sasa bila shaka pale chakula. Cheki venye ndege huaga linachukua chakula. Ndege linakuja linachukua chakula stare kama yu. Vandama amejishikilia. Asante. Kisha ruktrale inarudishwa. Kurudishwa yule jamaa kule chini hakuwa amechomoka, alipigwa shock akakatakatwa into pieces kumalizwa. Wa na ndege likachomoka, lakini Vandama amejishikilia. Vandama amejishikilia kwa kwa zile takataka. Anataka kwenda kwa kwa bibi yake jamaa wetu Jean Crowd of Vandama. Takataka zinavurutwa na wenye wako kwa ndege sare kama hii. Mwanzo uwaga zinavurutwa polepole, zinakuja maka zinaingia kwa ndege. Hicho ni kitendo uwaga kinafanywa huenda mara moja ama mara mbili hapa basi kwa mwezi. Na Vandama ametype, amejua na sasa kwa karibu hapa basi kuingia kwa lile ndege. Sasa ile baridi inamgonga, kumbuka the higher you go the cold it comes. Wololo yaye. Vandama ile baridi inamgonga, hujawaiona baridi plus hapa basi bila shaka pale upepo. Oh, cheki mikono inaendelea kukauka. Lakini kuona anakutwa ukauka, alisahau. Akashika gaidi. Inda. Akashika yule soja akamuliza, "Do you have a parachute?" Jamaa akasema ndio. Okay, bye. Kusema kuna parachute. Jamaa anasema sisi wote tunakuwaga na parachute. Eh? We. Nimesikia msioka amegongwa. Ati umesikia msioka. Nikolia msioka kwa wapi? Msioka nimegonga eh, nikaweka kando. Wewe na unaitwa nani? Ambeta wa motuko. Motuko eh, hata wewe utateremuka. Akiangai mtu anatelemu yuo. Akiangai mtu anatelemu nyuo. Akateremushwa hata yeye msioka. Ya. Msioka ameteremushwa vile vile. Wololo yaye. Santa sana Vandama. Wewe. Sisi tuko huku yu. Hata kama mko yu, muna nipeleka down. Stuck mchezo. Asanta sana. Sasa wacha wafike. Kaikada ni jugi noi. Vandama amesha chomoka. Ikasemekana hapa basi Goldsmith atumwe amfuate mara moja. And that is an order. Goldsmith amfuate mara moja basi bila shaka pare na wataki mchezo. Sasa na yeye hapa basi Dennis Rodman ndiye huyu. Na Vandama anahitaji masiraha. Niki duthie tarathi. We. Nilisikia uko koroni. Yeah. Simuniambiwa nilikufa. Dennis Rodman akamwambia watu kama sisi tunajuaga mambo ya koroni. Mimi najua ulienda koroni. Okay. Nahitaji masiraha. Na kama unasema umefunga, nimefungua. Wacha upuzi. Walianzana. Unawezaje piga marisasi mlango ya duka yangu? Wote ndani. Nataka masiraha nani? Na wewe bwana mnakuwa na mchezo. Yaani wewe unataka masiraha? Ndio, niuzie masiraha haraka aliki. Niuzie masiraha. Check this out. Laser sight. Masiraha kila aina iko hapa. Tuki ile bunduki kali, iyo iko hapa. Ukitaka hata kombora iko hapa, marisasi iko hapa, kila kitu iko hapa. Hadi grenade. Ile kitu ina sinaa unataka iko hapa. Unanilipa aje? Niko kwa baba Favara, niko kwa baba. Ha! We, staki deni. We. Kama ni deni bye, atakapima mwangaza. Mambo ya deni sitaki. Hii, mina dhani mekuja na fujo na mna hiyo kwa sababu kuna pesa. Hey, bye. Yeah. We, bado kijanide reda dege. Na bado we di utahedesha hiyo dege. Na itaji baka dege. Ati dege. Kuko oba. Kai. Ni kukopeshe mbaka dege. Hei. Arafu kulipo utalipa lini. Tukishuka dege hivi. Nikienda kishuka kwa dege, nitakulipa. Haya, sawa. Najua we ujai katana deni ya mtu. Sasa wakua juu ya dege.
Jamaa wetu anataka kwanza, kitu cha kwanza anataka kuingia kwenye base lake. Acheki kama ni kweli gaidi kwa na bibi yake. Haya, cheki maneno. Sasa kuteremuka itabidi watumie parachute. Vanda makamuliza hii parachute unasema kweli inafanya kazi vizuri. Hii ni parachute mzuri kabisa. Na bora inakaa kama mpira na yaki sasa. Ai, hii siamini. Na hili niamini inafanya kazi, tunaenda na wewe. Akamrusha Dennis Rodman. Atidi waende na yeye juu ile parachute amepatiwa. Haiamini. Sasa wanangu kama kuwa wote wawili na wameacha ndege kuwa peke yake kule juu angani. Jamaa wetu Jean Crowd of Vondama wako sasa na Dennis Rodman. Dennis Rodman hakuwa anataka hii kazi. Yeye alikuwa anataka alipo arudi. Lakini Vandama haamini hii parachute. Cheki ile aina ya parachute yenye amepatiwa, na ndio sababu hakuwa anaiamini. Ndio sababu Vandama hakuiamini. Mwanzo kumshika hapa basi alimshika kwa hewa design kama Dennis Rodman, kisha akafungua parachute. Inakaa kama mofira. Ikakuja kagoga mawe lakini haiwezi kafanya kitu. Kweli agane jagawe. Dennis Rodman anaita shida wewe bana, nipatie pesa yangu. Akaambiwa sijali. Maybe it's my horse, Dallas. Did you test it? Did you? I don't need to test it, I'll build it. I'll see you back at your shop. And maybe I'll give you the access codes. Yeah, maybe I'll give you, maybe nitakuja kukulipa. Okay. Maybe ndio wewe usijali. Wewe bana nipatie pesa. Yawa. Hii mtu ametaki kupatia mimi pesa. Vandama hadi kwake sasa. Kumbe Stavros alishajua Vandama ametoroka kwa koloni. Stavros ameshajua na akatuma magaidi. Sasa Vandama akaona kama ni mtoto wake amewekwa hapa, akajua ah, kumbe baka mtoto ashazaliwa. Lakini ni plani. Hii ni setup. Chunga sana Vandama. Hii ni setup. Hawa watu wanataka kukuua. Baka kama baka mtoto amepatikana, mbona magaidi wanacheza na mimi? Lakini itabidi uchunge sana Jean Crowd of Vandama. Mwenye aliona ati akiwekwa ni kama mtoto, huyu sio mtoto. Hilo ni kombola. Na huyu sio mboch, huyu ni gaidi. Chunga sana Vandama. Ati ni mtoto. Uuuui. 3, 2, 1. Kombola. Kerpuka. Arafu Vandama maskini wa Mungu kufiko panuwa inje. Machangidi. Kibao kwanza huyu nadinga. Vandama karuka karibu kukanyangwa. Kidogo wakamuanza. Maskini jamaa wetu Jean Crowd of Vandama. Majingiri wamesha muanza tayari. Akaruka kwa ile swimming pool yake design kama hiyo ndani. Na kisha sasa kuanza majangili. Mwanzo majangili nyinyi pia mtunge. Mwanzo huyu na yeye bana machezo. Huyu ni Jean Crowd of Vandama. Ae, na Jean Crowd of Vandama. Dangama. Dangama nyanyani haweza kataka kujua kama muko wengi ama muko magaidi ya ina gani. Aliwanza shasha. Vandama amewanza wale majangili. Rakitua. Karash. Asante sana. Kama ni mimi mmetumwa kuja kuua isi, mchunge sana. Mwanzo munachiza na mnyama. Kidogo akaona yule mama. Sasa Vandama anahurumia mwanamke. Gai woye mutumia. Nitawaje mama. Nitawaje mama. Lakini yule mama arachukua hadi gurunet. Cheki. Akaamua kumaliza Jean Crowd of Vandama. Na hapo nipo Vandama mpiga risasi. Kumpiga risasi mama akarusha hapa basi hadi gurunet kwa swimming pool. Hadi gurunet kuingia kwa swimming pool. Ikalipua maji. Sasa maji katoka ikiwa moto. Yote shasha. Swimming pool inaripuka vibaya zaidi. Ripua yule mama. Ai, na Vandama uchunge bado kuna maidi wengine. Vandama alikuwa na mhurumi ya mama. Lakini yule mama ni jangini. Yule mama ni jangini. Ndipo akapata kuna kagari kalikuwa kamewekwa ara za nyawa hizi. Na kakawekwa tape yenye inakaa ikijirudia. Kuna kagari na kamewekwa recorded tape yenye inakaa ikijirudia rudia. Cheki. Baby's due tomorrow. That's his heartbeat. I said, don't be late. Oh, I wouldn't take this car. That's a bit lonely. Yeah, I'm glad to see you. Ati kama bado kwa uhai. How are you? Mtoto wako kwa hili hoteli. Mimi ni niko na mtoto wako. Na wewe ndiye nataka. Itabidi uharakishe kama unataka kuwa kwa bibi yako na mtoto wako. Kumbe hapa kuna gaidi. Alimalizwa. Analimalizwa. Asante sana Dennis Rodman. Tayari amesha kuongorea shasha. Avarai, unanilipa ama unilipi?
Unanilipa ama unilipi? Na. Okay, unataka nikulipe, ebu kwanza tafuta gari ya kututoa hapa. Kama unataka mshahara yako, tafuta gari ya kututoa hapa, nikakupatia pesa. Sasa Dennis Rodman alikosa otherwise. Juu anahitaji kagari kakuwachomoa ara zenye waizi, alijifanya molio molio. Ah, mko na mimi gani? Mimi mko na mimi gani? Kile kile nene mzidi kabisa. Minima akatai mrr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 r
Ala, sasa Vandama anamuuliza Guy, ado maana yake edo. Sasa si hata hilo geiba kitu kama pikipiki. Hii ni kitu ya kuiba sasa. Hii ni kitu ya kuiba nani? Kagari kadogo kadonyereka na kati yoka. Oh, yuo lolo ya ye. Cheki kagari Kenya meiba. Kagari kadogo sana tena zaidi maskini. Yuo lolo ya ye. Kumbe naye Goldsmith alipewa ruhusa na Coroner ya kuja kumfuata na kumkamata na kumrudisha ndani ya Coroner jamaa wetu Jean Crowder Van Damme. Hapa hapo kuna watu sabuli ya nyasiribi wakuja kucheza sarakasi. Alala yaye. Na Van Damme alipatiwa picha akaambiwa bibi yake ako kwa hili hoteli. Dennis Rodman. Ako arazo nyewe hizi Dennis Rodman. Ashalala Dennis Rodman. Haya, alikuja kuchukua information mwanzo hapa basi kuna reports zilikuwa zimegojea zile tuwe Van Damme. Lakini Dennis Rodman alimwambia Van Damme sikupatia hii mpaka unipatie pesa. Van Damme akamwambia life, zile account nilikuwa nataka kukulipa nazo ziko empty. I would love to get paid. Those bank accounts are fronts. Empty. Ziko empty. Na hii nachukua. Sasa mbona unanidanganya? Mbona utaki kunilipa? Lakini Van Damme akamwambia Stavros ako na mtoto wangu. Na hizi ni picha za mtoto wangu akiwa ndani ya tumbo. That is the picture of my son. My boy. Stavros ako na yeye. Sasa Dennis Rodman akamuuliza, "Why didn't you tell me?" Mbona hukuniambia? Keep the money. Why are you telling this before? What do you care? Mbona uko umeniambia hapo awali? Van Damme akamwambia mimi niliona wewe unashughulika tu na mambo ya pesa. Niliona tu wewe hapa basi unataka tu pesa. Dennis Rodman akamwambia pana. Sisi ni mabeshte. Na nitakusaidia kupata mtoto wako na hata deni yote nimekusamea. Kidirolimu. Tuwe sawa. Bash. Sasa waweza kusaidiana. Dennis Rodman wasaidiane hapa basi bila shaka pale na Jean Crowder Van Damme. Kutafuta hapa basi bila shaka pale Stavros. Mwanzo Stavros hapa basi bila shaka pale ako na mtoto wake Jean Crowder Van Damme. He'll do it. Alam. Sasa Van Damme alianza kutumia mitambo kumtafuta hapa basi bila shaka pale Stavros. Mwanzo hata kwa ile hoteli ambapo hapa basi Van Damme alikuwa nadhani atakuja kupata bibi yake, alipata tu ni picha za mtoto wake. Wololo yaye. Waliendelea kuchunguza pale ambapo wanaweza kumpata hapa basi bila shaka pale Stavros, na wakaweza kupata basi Stavros ako kwa hoteli fulani. Kwa hivyo wakati Stavros alipata information kwa maana kweti amejulikana kwa ile hoteli ambapo alipo, aliamua kuhamisha bibi Van Damme kutoka kwa ile hoteli na kumpeleka hapa basi hospitalini. Na akawaacha ujumbe. Nimeenda hospitalini. Anajua Van Damme atakuja hapa. Kwa hivyo alichukua bibi yake Van Damme speedy. Alichukua bibi yake Van Damme speedy hapa basi bila shaka para stara kama hiyo. Na kuna pahali yaaminika lazima apite. Kwa hivyo vikosi tofauti vya kiwana polisi vilitumwa kuja kumgojea Stavros. Mwanzo unasikaga Stavros ni gaidi na ni terrorist ambaye is the most wanted gaidi. Ni jengine na ambaye ni most wanted. Kumbe aminika hapa basi kuna harusi ambayo inaendelea kufungwa ara za nyowizi. Kuna doa inaendelea kufungwa ara za nyowizi. Na aminika Stavros ataweza kupita ara za nyowizi. Kwa hivyo wana polisi walikuwa hapa basi ara chaka para kwa wingi zaidi, ikiwemo wana CIA. Vikosi tofauti vya kimajangili viko ara za nyowizi vinamgojea hapa basi Stavros. Na Jean Crowder Van Damme vile vile yako hapa kwa na Dennis Rodman. Akuwa amejifanya hapa basi ati yeye ni yoyo, ni yori yori. Cheko barero shisha. Van Damme, hey yo, what's up man? Like a goalie, we know all your game and onion, man. You know what, man? No new short walk, rugo, na motu, wagano, man. Alright. Lakini vile vile naye Stavros ametuma majangiri wake wako ara zenye wizi.
Afro Dominican anaweza pita ara za nyawa hizi. Ametuma majangili wake, kuna vikosi vya akina CIA na vikosi zingine tofauti tofauti bizi za chakaparo kipena za kiwana polisi. Ala, ya Amerika Stavros lazima atapita ara za nyawa hizi. Lakini Stavros alimseti Jean Claude Van Damme. Mwanzo Van Damme alicheki, akaona bibi yake kwa mebebwa na dinga. Anapeleka hospitalini sasa. Sasa Stavros anataka kumtia wazimu Jean Claude Van Damme. Van Damme alichomoka mbio mbio. Cheki. Lakini majangili wake Stavros wakachomoa lile dinga. Mama akamuona Van Damme, akadai za live. Ni bwana yangu wako uhai bana. Jaribu kufungua mlango kafungua na majangili bishi rasha kapara sara kama hiyo. Van Damme na yeye ndio anachomoka mbio mbio. Lakini Stavros alimwenjoy Van Damme. Mwanzo alichomoka mbele yake Van Damme live and direct. Oyo, I told you, kucheza na mimi ni kucheza na mnyama. Van Damme akamwambia take me, wachana na bibi yangu na mtoto wangu, take me. Lakini Stavros akamwambia mimi na wataka nyote watatu, I want to kill the three of you. Listening. Thinking about Wayne Black. Let my wife go. Take me. Well, actually, Jack, I think I'm going to take all three of you. I think I want to take three of you. Lakini kidogo hivi wana CIA walimuona. Na Stavros ameweka hapa basi masnaipa upande wa juu. Wana CIA wamemuona hapa basi bila shaka para jamaa yule gaidi kwa jina Stavros. Majangili wake Stavros wakawanza wanapolisi. Wanapolisi na wao wakawanza hapa basi bila shaka para majangili wake Stavros ikiwa mwa basi Stavros na Stavros ameshahepa tayari. Hii jingine anakuwa kama nyama mdedri. Mwanzo Stavros ameshahepa tayari. Hapa na hapa ni kitanze sasa. Baina majangili na wanapolisi. Majangili na upande wa juu kuna sniper. Sniper wake hapa basi bila shaka para Stavros. Kuna sniper wake Stavros. Chungeni. Sniper ni huyo anamaliza wanapolisi. Dennis Rodman amemuona Jean Claude Van Damme amemuona yule sniper. Sniper wake Stavros afuatwe sasa. Sniper wake Stavros afuatwe. Kama nino watu innocent wanapigwa marasasi. Hivi ni vya mezoea kufanya Stavros. Ndiyo sababu unasikaga Stavros is the most wanted terrorist in all over the world. Na hapa kuna jangiri wake Stavros. Sabidi uweze kuchunga sana jamaa wetu Jean Claude Van Damme. Pigwa marasasi jangiri wake Stavros. Pigwa marasasi bishara shaka para na wana CIA agencies. Halala yae. Washalala. Van Damme fuata yule sniper sasa. Van Damme fuata yule sniper. Jamaa wetu Jean Claude Van Damme anamfuata yule sniper sasa. Bumper to bumper, hapa kwa hapa, nyuma kwa nyuma, na haweza kumwacha aende sasa. Wewe sniper hakika utapinda. Wewe sniper hakika utapinda. Anaitwa Jean Claude Van Damme. Wololo yaye. Jangiri ndiye huyo. Yura gaidi ndiye huyo. Dennis Rodman na yeye ndiye huyo anafuata mdogo mdogo. Dennis Rodman anafuata pole pole tena chini kwa chini. Dennis Rodman asante sana kuingia kafuata na gaidi. Angalia padini kuue kichwa. Ati niue kichwa. Eh? Unaue kichwa. Kwani huge niue na mgongo? Fala wewe. Akashika gaidi. Dennis Rodman. Dennis Rodman ati niue kichwa. Alafu kiua kichwa godaku kuraga mtoe. Pata madundi. Chunga sana ule jangiri jamaa wetu Dennis Rodman. Hey. Ai. Oka babe akashika gaidi akamweka kwa basi lenye liko na era gedhurai huyo. Gaidi adwa gedhurai. Washalala. Dennis Rodman. Walala. Dennis Rodman. Jangiri na yeye ndiye huyu ni sniper. Ni jangiri wake. Stavros. Anakuja kwa hoteli. Hoteli ambapo anapoleaga akacheki upande wa reverse akahakikisha hakuna mtu anamfuata. Lakini Van Damme akona yeye bumper to bumper. Jangiri ndiye huyo. Kwa elevator panda upande wa juu kabisa. Mwanzo huyu jangiri akona jumba lake kwa hili building, jumba ambalo hapa basi anapolea. Yule jangiri akona jumba lake ambalo anapolea kwa lile hoteli shasha. Check maneno. Washalala. Wololo yaye. Van Damme. Jangili kuenda kuingia kwa jumba lake. Van Damme kwa nyuma. Where is my wife? What you talking about? I don't know what you are talking. Na uchunge hii briefcase ni bunduki. Hii briefcase ni bunduki. Chunga sana Van Damme. Wenye hoteli wakasikia kuna muriwa marasasi kuro pandwa juu. Na kwa hivyo bila kupoteza wakati wakapigia wana polisi. Hey, doge tefolidi. Tamatakia bide kuraga na kore igoro. Van Damme. Nadide jangili shisha. Asanta. Lakini kidogo hivi kukaingia jangili mwingine. Chunga Van Damme. Van Damme ndio huyo gaidi mwingine. Jangili kwa jina la Zing Zing Zing.
kuchomoka China. Masenare kutoka upande wa China kwa jina la Zing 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 akakuingilia. Sasa Vandama kuna watu wawili kwa bidira, huyo akajifanya amekufa. Huyo akajifanya amekufa na Nee Jaro. Zing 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 Zing. Ndio yo. Zing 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 Zing. Zing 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 Zing. Wazimu. Zing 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 Zing. Huyu ni masenare kuchomoka upande wa China. Kwanza anatupa viatu, anatoa kisu. Cheki. Zing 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 Zing. Kutupa viatu, inda inda. Kutua kisu. Aka, makusha. Ai, ululu ya ye. Akona visu kwa miguu. Zing, zing, zing. Chunga Vandama. Chunga sana jama waitu jin crowd of Vandama. Zing, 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 zing. Kata kata maua. Walalu ya ye. We hadu hadu wara ukura wanatuhiyoi. Yani we badara ya kucha ni visu ha? Badara ya kucha ni visu ha? Wewe badara ya kucha ni visu ha? Wekewa mlango. Zing zing zing. Zing zing zako na masira zingine. Akatoa nini? Waya ya kumjonga Vandama. Toa waya, na amewacha ameseti kisu. Amewacha ameseti kisu. Sasa ule jangiri mungine kuona Vandama karibu wakufe, akakuja mbio mbio. Oh ya kuwego kuwai, rakajoke ya daidhe lia kukuraga. Akachuku bunduki na kuna kisu iliwacho imesetiwa kwa mlango. Vandama akashika huyo akampepeta diseni moja dedi zaidi, akamnyonga na zile mawaya zake, akamnyonga mbaya mbovu. Yule mwingine kwenda kuamuka, check venye alifanywa, pigwa teke akadungwa shingo na kisu star kama hiyo. Kumalizwa huyu naye akanyongwa na kumalizwa na zile kamba zake. Huyo mwanaume ni hatari. Anaitwa Jean Crowdo. Oh Vandama. Yeye abana machezo. Lakini bado hajapata bibi yake. Ajabu ni kuwa bado hajapata bibi yake. Wanapolisi na wakakuja mbio mbio, kisha Vandama kapata hapa basi direction yenye namuonyesha bibi yako wako kwa hospitali pari frani. Hii yote ni Stavros anamfanyia. Mwanzo Stavros anataka kumtesa Jean Crowdo Vandama. Iko kama revenge ya kifo cha bibi yake na mtoto wake. Ni wakati wanapolisi wanakuingilia, lakini Vandama alipita hapa basi kwa kamba za elevator. Asante sana Vandama. Pita kwa kamba za elevator stara kama yameshorosha kapara na kuchomoka. Wa Jean Crowdo Vandama. Hatimaye bibi yake naye ndiye huyu sasa amepelekwa hospitalini woi. Hajui chenye ambacho kinaendelea. Anauliza kwa nini kwa bwanangu. Akaambiwa wacha maneno mingi. Kwanza kuja tukusaidie kupata mtoto. Kuja tukusaidie kupata mtoto. Wacha maneno mushit. Wacha maneno mingi. Jack's coming. Wewe. Huyu mama akipata mtoto, mimi nachukua mtoto naenda na yeye. Na wewe uwe huyu daktari. Na umuwe Vandama. Jengida kawachua mission. Kumuwa Vandama. Kuwa uwa hapa basi wale madaktari. Na kuwa bibie Vandama. Right. Vandama naye alikuja kumtafuta sasa hapa basi Dennis Rodman. We. Shhh. Natukue oka. Kuja. Hapa kuna ma padri ambao wanakuaga ara za nyowe hizi. Hapa kuna mapadri wanakaga huko pande wa chini. Kazi yao pia wanakuaga basi na mitambo nyingi zaidi za tarakishi. Tarakishi amkipenda hapa basi bila shaka pale mitambo ya kompyuta. Wanatumia gazina mitambo zao za tarakishi hapa basi kuweza kuchunguza mambo na vitu sehemu tofauti tofauti. Kutumia zile mitambo zao za tarakishi, tarakishi. Enyewe hapa basi jamaa wetu Jean Crowdo Vandama alikuingilia kuro pande wa ndani. Anajua bibi amepelekwa hospitalini, lakini sasa hajui bibi yako kwa hospitali gani. Alikuja kapata hapa basi tupadri, tukobi hapa basi tuingi zaidi. Wee, huyu ni Vandama. Owe, awele otoko Vandama, nyitera kidirolimu, kidirolimu, tuko pamoja. Wa, shalala. Wee, inyewe kawa nivyo hivyo mambo ya kostara kama hiyo. Na sasa ni kuchunguza mpaka waweza kujua hospitali ambalo alipelekwa bibi Jean Crowdo Vandama. Liko wapi? Hospitali ambalo alipelekwa bibi Jean Crowdo Vandama liko wapi? We, padri, sisi ni watu ya Mungu, niki unaenda kutuonia nyonyo. Kwa hui karatia. Poro unalete picha za tabia baya. Kwa nini unalete picha kama hizo? Lakini walianza kuchunguza. Wanatafuta hapa basi mresha kapare Dr. Maria Trifori. Dr. Maria Trifori amenika hapa basi huyo ndiye ako na mama. Kwa hivyo walianza kuchunguza hapa basi Dr. Maria Trifori, hospitali liko wapi, liko basement gani, linaweza patikana wapi na kadhalika. Lakini wakati wanachunguza kuna information zilitumwa kutoka kwa koroni.
hadi ambapo Dr. Maria Trifori alipo. Dona mpaka jamaa wetu Vandama akawaambia thank you. Vandama aliweza kuwashukuru. Thank you for the blessing. Message imetoka kwa Vandama. Hiyo sasa imetumwa kwa Koroni. Mwanzo wale wako kwa Koroni pia wanasaidia Vandama. Kwa nini? Wangependa hapa basi Stavros aweze kuangamizwa. Na wanajua Vandama anafuata Stavros. Asante sana. Maridadi. Kwa hivyo jamaa wetu Jean Crown Vandama alikuja kuchomoka deni kama hii shasha. Jean Crown Vandama alikuja kuchomoka. Wakiwa na Dennis Rodman, wameshajua pahali ambapo hospitali ilipo. Hospitali na ambalo hapa basi alipelekwa bibie. Jean Crown Vandama. Yule mama kwa jina la Katherine. Asante sana Maridadi. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale jamaa wetu aliweza kuwatakia wale mapadri kila laheri. Na mapadri wakamtakia kila laheri. Naye hapa basi akachomoka stara kama hiyo kwenda kutafuta bibi yake shasha. Bibi na yeye ndiye huyu ni wakati anakuja kujifungua mtoto. Bibi Jean Crown Vandama ni wakati anakuja kujifungua mtoto. Hawa nao kufika hapa pale walipitia hoi, walipata kuna hitaji kulipuliwa. Na kwa hivyo Dennis Rodman akatega kakombora. Dennis Rodman akatega kakombora design kama hiyo. Asante sana. Dennis Rodman ametega kakombora. My friend. Maridadi. Perfect anything. Na kisha sasa hii kilipuka mkiwa hapa mtaumia. Togwe katia. Ama wewe ulipuka mimi ni wacho nikipita. Hapana. Wacha tuwaya tumehang. Kisha turushe mawe. Akaona kichwa ya mtu. Wewe hakuilewe ni sore. Tiati ni urude na guo. Sina ubaya na wewe, ni kupima. Kupima nayo akakataa. Kwa sababu ni skali ya kichwa cha mtu. Hili ugweka tia hii hii. Akachukua mawe. Wewe mawe. Wewe sio skali ya kichwa. Ripua. Santa sana. Hilo walikuwa nalipo ili wapate hapa basi shimo la kupita. Wakienda kumtafuta sasa Stavroza. Mamana yeye aliweza kujifungua hapa basi mtoto wa kiume yani kakijana. Asante sana mama ameshajifungua kijana tayari mardari pose kibisha. Asante sana mama tayari kajifungua hapa basi mtoto wa kiume hapa basi ka boy is a baby boy. Vandama na wao sasa ni kuelekea kwenye basement za lile hospitali sasa. Vandama umeshapata direction ya pahali ambapo lile hospitali lilipo. Mtoto ndiye huyo. Lakini wakati tu mtoto alipatikana alipelekewa Stavros makosa. Kisha mama akabakia. Na jangili mwenye amebakia pale hospitali ameambiwa amuwe Catherine na amuwe hata hapa basi Dr. Maria Trifori. Vandama na wandiwa mbio mbio. Wakua na Dennis Rodman. Fashta fashta. Spidisha Vandama mwanzo bibi yako. Atawawa. Spidisha sana Vandama. Mwanzo bibi yako. Atawawa. Fasta fasta. Dennis Rodman na pito pana mwingine na Jean Crow Vandama pito pana mwingine. Chukua kusha vitu bwana. Ina kilimu. Wacha kuangusha vitu tafanya tujulikane tu kwa ara zenye hizi. Na kwa hospitali bado kumewachwa magaidi mengine. Dennis Rodman kuna magaidi walikuja akaamua kujifanya mkukuta. Kumbe kwa bahati nzuri mlango ikafunguka. He, mwadhani ukaga waguo. Vandama na yeye anakupata uko na binocular anakuwa na anachukua zile binocular. Ah, Vandama. Mama na yeye thank you for your work, now we kill you. Catherine kuona hivyo, alichukua kisu ya mugongo, akapatwa kofi. Naye mama akachukua mashindano za hospitali. Piga mashindano mingi za hospitali. Sura hii. Ala. Wakati wa huo, Dennis Rodman naye alikuja akapatana hapa basi na mtu amevalia. Kuja hapa. Wewe chukua. Unakuja. Kumbe kugeuka alipatana na Vandama. Nani? Niko kudhoria deni yeye. Huyu ni mimi atene wewe. Wewe ni wadera kugudha hiyo. Wewe. Ni mimi bwana. Eke. Nani yoyo? Oh, kai ma oge kuite uru. Ha, tika ni wewe. Kama si wewe ungekuwa umekufa vibaya, yani anamwambia ningekuwa nimekuua vibaya. Ni venye nimeona ni wewe. Dennis Rodman. Jean Crown Vandama. Ukabawe. No kile. Unyamaze. Sitaki wenzako wajue. Mdogo mdogo. Jean Crown Vandama. Awa nakibia kibia.
Muturi, muturi, kimani, hapa ni kwa hospitali, hapa na kibia ovyo ovyo, nwa igua, eh, irogoge, irogoge, unasikia, eh, karaja muturami, nyamaza hapa ni hospitali, eh, muna nyamaza hapa ni hospitali, nikiwe, kufa, haya, asanta sana, maridari, pose kibisha, Vandama kukaribia pale bibi yake alipo, aliona kumejaa damu. Kumbuka ni damu ya yule hapa basi bila shaka pale jangili mwenye alipiga pigwa na mashindano. Akadhani bibi yake ameuawa. Akashtuka. Dr. Trifori na yeye ndiye Dr. Maria Trifori. Lakini Vandama kucheki, akaona bibi yake yako sawa. What's happening? What is happening? Mama akamwambia niko sawa sawa kika maidi ya oi. Walisema umekufa kumbe ukiwa hai. Walisema umededi. Manze kumbe uko hai sweetheart. Kidogo! Wena ukora buduki bado dodo dodo. No! Ni daktari ni rafiki yangu ameokuwa maisha yangu. Ni daktari ni rafiki yangu ameweza kuokuwa maisha yangu maidi ya. Achana na ye. Igia mumu nyaguoko. Toyo dao kamu nyaguoko. Ukago tumira tare. Huh? Ati nini? Ninge ngoa yaya mukono nitumie kama ni muti. Ako wapi mtoto wetu? Where's my son? Mtoto wetu ako wapi? Jangiri amembeba. Ati nini? Duka tumeda kale gugu viona. Usifanya nikasiriki hata we nikugoge. Ako wapi mtoto wangu? Ako wapi? Mtoto wangu. Wewe niambia haraka daktari kabla sija kungoa mikono yote miwili. Niko kichapo. Daktari akasema najua pahali gaidi alipo. Dennis Rodman akamwambia Vandama, wewe chomoka, wacha ni wacho na hawa nikiwashughulikia, wewe nenda ukampate gaidi. Sawa? Sawa sawa. I love you my dear, but kwa sasa wacha niende nikarete mtoto wetu. Huyu jangiri lazima tupatie mtoto wetu. Apende asipende lazima atatupatia mtoto wetu. Vandama akachomoka sasa. Anamtaka Stavros. Jangili hayuko mbali, kumbe ametengeneza nini? Uwanja. Bash Stavros. Mtoi ndiye huyu. Stavros akamwambia Vandama, venye tu ulifanya mtoto wangu akufe, hivyo hata hivyo tu ndivyo ambavyo hata wewe utakufa. Weka bunduki chini. Sitaki kukuua ati hivi utastaki ukufe kifo cha haraka. Nataka uteseke kabla hujakufa. Mtoto wangu kafanya akufe na bibi yangu kafanya akufe. Sasa wacha niite rafiki yangu. Webeshte, kuja kuna nyama. Na kumbuka mabeshte wake ni akina simba, akina chui, akina fisi, akina taiga. Sasa Stavros aliita moja kati ya marafiki wake. Chikimenye kimejaza. Raisin's mound. You know, men are strong, Jack, but the tiger... Hemorata deta. Ni huyu, ni huyu mimi. Mimi ni rafiki wa dhati. Nyabie nao. Nianze na nani? Tiger ikaambiwa, anza na mtoto. Stepping off the couch. Na hapa kumejaa hapa basi ma landmine. Wachana mtoto wangu wewe. Wachana mtoto wangu. Wachana na mtoto wangu wewe. Wewe. Wachana na mtoto yangu. Wacha kwanza nikule haka katoto dio kepesi kukula. Haya. Ani nini pusi? Iyo siyo pusi. Ali jam. Vandama alikuja akaigonga teke. Cheki. Wakati huo hapa basi Dennis Rodman ndio Vandama akapiga teke moja wachana na mtoto wangu. Ayo kagudha. Unanigonga. Unanigonga. Wewe chukua mtoto na uchunga malandmine. Chunga sana malandmine na zenye wizi. Chukua mtoto hii akachomoka na yeye. Ha, chakula kidogo imeenda imebakia chakula kubwa. Wacha sasa nikule hii. Chakula zinapotea potea namna gani? Haya ya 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 ya. Chakula zinapotea potea. Wewe acha nikukule tu mara moja. Juu hakuna pale unaweza enda. Cheki mwana hii. Na hapa kumejaa malandmine. Hapa kumejaa malandmine. Wululu ya ye. Inakuja design kama hiyo. Tazama. Inakuja design kama
hiyo wende de Dennis Rodman nilwa yeye ni expert upande wa masilaha Vandama na yeye ndiye huyu hapa basi arashaka para na pere kwa mbiu mbiu na Tiger inataka kumsosi Vandama Tiger inataka kumsosi jamaa mtu John Crow Vandama wewe tuheshimiane na kichakula nani tuheshimiane kimsosi wewe ni chakula acha ni kusosi usosi nani Vandama leoga wewe hero tutagiroa wewe kuna vita nyingine tuwezi tukapigana wewe hata kama mimi ni mdede namna gani Tiger nani Tiger siwezi nikapigana na Tiger isi siwezi nikapigana na Tiger chomoka mbio mbio Dennis Rodman akacheka kwa nyenye anahitaji kwenda kumsaidia John Crow Vandama kwa hivyo akachukua kamtoa yake akaficha raza nyenye nakambia wewe utulia hapa I will be back Dennis Rodman akachomoka mbio mbio kwenda kumsaidia Vandama sasa Vandama na yeye amekimbia amefika mwisho wa rodi oi wewe unahitaji hata kukuliwa na kitugu Tiger inataka kumsusi Vandama manzi Tiger inataka kumsusi Vandama right on time gai kuja hapa junge junge wanyi na mama shuka oi junge wanyi na mama shuka oi kwa nini unalete ujiga you brother junge wa mama shuka hey ni kubaya sana Vandama na yeye ndiye huyo John Crow na Vandama yeye ni kama nisha kukula haya nasikia tamaa ya kukuma mapua haya kumbe kuna jingine na vahamia Vandama ili Vandama arudi mbele akuliwe Woi, Vandama kachiki akaona hapa kuna ngazi ambao akateremsha yule hapa basi Tiger, akamteremsha stara kama hiyo. Tiger akateremka Vandama, Vandama anachambuliwa na ya maskini wao, yateremkia kasosiwe Vandama. Lakini Vandama alijishikilia kisha right on time akafika hapa basi Dennis Rodman. Dennis Rodman akafika. Jagiri na yeye mwenye ana shoot. Ah, we. Njaa ijui ati nyinyi ni wetu. Njaa ijui. Rukia gaidi. Wacha wako jaribu kupeleka na hapa. Nikukunywa damu, nitakuja kukula nyama baadaye. Jangiri akauawa. Kisha Vandama fasta akarushiwa kamba desene kama hiyo jamaa aitwa John Crow Vandama arushiwa kamba fasta desene kama hiyo ruka hadi kurupa na mwingine. The baby is safe. Tutoke hapa twende. Akamwambia hapana. Stavros must die. Kiderolimo tuko pamoja. Asante sana. Mardani. Pose kibisha. Vandama namtaka sasa Stavros. Kumbe na yeye Gold RX Goldsmith alikuja kachukua mtu hii na kunywa damu tegwa Vandama tegwa akajifanya amededi na hapa kumejaa marandamain uchunge sana Vandama chukua sasa nikitanze baina hapa basi ya Stavros na jamaa wetu John Crow Vandama nikitanze baina ya Stavros na John Crow Vandama wololo yaye wa shalala kitanze sasa bila kusahau nuru hapa basi bila shaka pale picture yetu double team hapa mission kwenye kipindi cha lala salama wakati huo Tiger nayo ndio hiyo Vandama chukua Stavros na Vandama leo yako na machungu unataka kuua bibi yangu na mtoto kitambo nilikuwa na kupiga ikiwa ni kama kazi lakini sasa hii this now is personal madondi 1 2 3 4 8 9 10 100 2000 900 goodies yada God Smith RX God Smith ametumwa na Corona kumtafuta Vandama Dennis Rodman akakanyanga kombora Dennis Rodman akakanyanga kombora akaambua sasa wewe ngojea kukufa naelewa Dennis Rodman is a weapon expert anadirigi na makombora anajua kutega na kutegua anajua kuzitengeneza huku na yeye Vandama moja mbili tatu amekasirika sasa Vandama kabidhi cheki venye anafanyia Stavros amekasirika jamaa wetu John Crow Vandama sasa John Crow Vandama amekasirika sasa John Crow Vandama amekasirika moja mbili tatu asante sana kisha oh leo jo wewe unanino na kuuliza hiyo kategoriwa na ingine kategoriwa na ingine kategoriwa kombora kama nane asanta chukua na kuuliza I say unanichocheki matake asanta maridadi na zingine bado moja mbili tatu ina sana sana anaitwa John Crow Vandama mtu anaweza kwanza akule raja alafu akuje hakuna hamna cha kukula lunch your time is up Stavros siku zako za kuishi zimeisha kumbe Vandama alikanyanga kakombora but amewekelea mguu ukiwa mwepesi jangiri na ya kiringa akakanyanga kombora
na kaditonate safety pin, kumaanisha lazima hiyo ilipuke. Kumbe ya Vandama hakuwa meditonate safety pin, akatoa mguu. Asante sana. Kisha Dennis Rodman akamwambia, sikiza, nimechagua makombora kadha wa kadha kama hii na hii, lakini yenye wewe umekanyanga lazima ilipuke. Ugo wewe mkuu already, kumaanisha wewe tayari umesha dedi. Chunga nyuma yako. Ndio hiyo. Wao walitoroka. Sasa hii kaona, ah, ametoroka. Hapa kuna chakula yenye iko tayari. Ah, hata kama wewe ni besti, ikifika ni kimsosi, akunaga udugu. Toningo dongani hii. Unasikia nani? Ano sasa ni kutafuta mtoto mwanzo. Ilo kombora moja likiripuka, zingine zote zitaripuka. Ni kutafuta mtoto. Kumbe mtoto ameshachukuliwa hapa basi na Alex Goldsmith. Mtoto ndiye huyu? Basi tuchomokeni ara zenye wezi. Vandama amepata mtoto wake na kuvini wachomoke. Hadi unaweza kuwa besti yangu miaka mingi hivyo alafu nataka kulikula. Tunakufa na we. Yeye. Plus Tiger. Puka mbaya mbovu. Tiger Queen nataka kumsozi kwa viribidi hapa basi, bila shaka pale waweza kufanya nini? Aweza kuilipua na akajilipua. Wa! Ewa na wao, moto inakuja mbio mbio. Moto inakuja mbio mbio. Mwanzo nini maskani remaropoka vibaya zaidi. Wakajificha na fridge ya Coca-Cola. Wakajificha na fridge ya Coca-Cola. Kisha mripuko basi ukaripua lile basement vibaya zaidi. Lile basement. Ripuka mbaya mbovu. Ripukia kuro pandwa hapa basi, jongere kwa jina la Stavros mwenye amekuwa msumbufu zaidi. Hata ile taiga yake vile vile ikaweza kurupuka. Yeye plus taiga rupuka mbaya mbovu. Hawa wanao wakajizuilia ule moto kupitia hapa basi, bila shaka para fridge IDC ni kama hiyo shasha. Washalala wa Jean Crowd of Vandama ameokoa bibi yake, ameokoa mtoto wake. Cheki kamtoi. Hey, kwani huku ni wapi nilikam? Ebu nirudisheni kwa tubo, misaki mchezo ya kukaa huku, huku ni kunoma. Nikuru muna woko. Akabu usijali, kumekuwa kuzuri sasa. Mitoia na daya rudishwa kwa tubo, mwenzo ati huku niko nedri. But all the same, Jean Crowd Vandama ameokoa maisha bibi yake na mtoto wake, na akamaliza gaidi, kumaanisha it is a mission accomplished. Lakini, Alex Goldsmith akamwambia, we are going back to the colony. It is good. It is a mission accomplished. Lakini tunarudi kwa colony. Lakini Goldsmith akamwambia kuna haja. Wewe nipatie kasehemu kadogo kanywele yako na hiyo jacket, niende niseme umekufa. Oh, and your shirt. Hiyo shati na kanywele. Lakini Dennis Rodman akamwambia hapana. Watu wataishi kwa sababu umekufa. Wacha nikuoneshe venye tunadeal na huyu mtu. Eh? Ile shilingi kumbe na kuaga gas. Ikatoa moshi. Wakati natoa moshi, Dennis Rodman akamwambia Vandama, wewe chukua bibi yako na mtoto wako basi nyinyi muende kabisa. Chukua bibi yako na mtoto wako, nyinyi muende kabisa hapa basi, bila shaka paru wachana na huyu mtu utakabidhira naye. Bora nafanya maisha yangu ikuwe gumu. Unajua lazima nirudi kwa Koroni. Akaambiwa usiwe na wasiwasi. Wewe rudi kwa Koroni, mwambie umemkosa. Dugu, brother mpenzo mtazamaji, huku Dennis Rodman akibakia sara kama hiyo, huku naye Goldsmith, Alex Goldsmith akirudi hapa basi, bila shaka pale kwa a colony. Hapa bishi na mara kicheki. Oyoyo, bye bye. Ana kicheki na unaona picha retu double team. Ni mwisho mwisho. Mwanzo ile basi, dugu brother mpenzo mtazamaji, ni kama ravyo kawaida basi. Chochote kilicho na mwanzo, hata kikiwa kitamu namna gani bishi, lazima kiwe na mwisho wake. Kisha na mara bishi naro picture to double team. Mwisho mwisho. Akubishi ni wako Mansurakita popa ranking DJ ranking afro amigos double team. Mwisho mwisho.